صلى الله عليه وآله وسلم: وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز من اتقاه، حيث قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni na pia naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika inna lillahi ibadan futana, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaja wenye akili, waja wake ni wenye akili. Talaqu dunya wa khafu alfitana, waliacha dunia, wanaachana na dunia, wanaogopa fitna ambazo zinapatikana katika dunia hii. Nadharu fiha, walitazama katika dunia hii. Falamma alimu, pindi walipojua, annahu laysa lilhayyin watana, kwamba kwa mtu ambaye yupo hai hana mji, hana makazi maalumu ya kuishi milele katika dunia hii. Ja'aluha rujjatan wattakhadhu salihan a'malu fiha sufuna, wakajalia kwamba dunia hii ni mawimbi ya bahari, mawimbi ambayo yanaweza kumzamisha mtu. Wakajalia dunia hii ni kama mawimbi. Wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna, na wakajalia matendo yaliyokuwa mema ni safina ambayo inaweza kuwaokoa kuhusu haya mawingu ambayo yanaweza kuwaangamiza. Kwa hiyo dunia hii ni sawa na mawimbi yenye kuangamiza, ambayo yanaweza akajalia mtu akawa ni mwenye kuangamia, na matendo yetu ni safina ambayo inaweza kutuokoa sisi kunako kuangamia katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala alhayata, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia uhai ambao Allah subhanahu wa ta'ala katupatia, fania, ni wenye kuisha, ni wenye kuondoka. Mili itaachwa na roho, vitafarikiana, lakini akajalia kwamba lazima tukutane naye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema: kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja umauti. Fanabeluwakum bisharri wal khairi fitna, na tutawapa mtihani katika khairi na katika shari, lakini kila nafsi ni yenye kuonja umauti. Wa kullu ibn untha, kama alivyosema mshairi, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu la budda yawman ala halai adba mahmul, kila mwana mama ambaye kazaliwa na mama, wa in talat salamatuhu, hata kama usalama wake utakuwa ni mrefu kiasi gani, bimaana atakuwa na usalama, atakuwa na majeshi anamlinda, atakuwa na afya njema, wa in talat salamatuhu, hapati magonjwa, hapati kadha na kadha, la budda yawman, lakini ipo siku, ala halai admai ma'mul, ipo siku atabebwa katika jeneza
atabebwa katika jeneza hali ya kuwa hana nguvu, hana namna yoyote ya kutoka katika jeneza lile. Kwa hiyo hii ni sunnatul hayati, ni mwenendo wa uhai. Kila mtu ataiacha roho itauacha mwili wake, ataenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakiwa tujiulize, tunaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna gani? Vipi tunaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Hal nahnu musta'idun? Je, tumejiandaa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tumezitenda amali zetu, tumezifanyia vizuri amali zetu kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibn adam, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu, matendo yake yote ukatika, illa min thalath, isipokuwa matendo ya aina tatu. Sadaqatun jariya, ametoa sadaqa endelevu, sadaqa ambayo ni yenye kuendelea, haikatiki. Bimaana kila mtu anapotumia sadaqa yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa, pamoja kuwa ashafariki, ashakufa, lakini bado analipwa matendo yake. Au ilmu yuntafa'u bihi, au kaacha elimu, kafundisha elimu ambayo watu wananufaika nayo. Au waladun salih, au kamuacha mtoto mwema, yad'u lahu, akimwombea dua. Hii inaonesha kwamba matendo ndio yatamfanya mtu ni mwenye kulipwa zaidi. Lakini sisi tutayaacha mambo haya. Hal akalatna dunia, je, dunia itakuwa imetutafuna? Hatuna matendo yoyote ambayo tutampelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mshairi, la ta'safanna ala dunya wa ma fiha, falmautu la shakka yufnina wa yufniha, faman lam yakun faman ja'ala ad-dunya tinatuhu fazahfarani hashishun nabitun fiha. Anasema mshairi, la ta'safanna ala dunya wa ma fiha, msipumbazike sana na dunia na yale yaliyomo katika dunia. Fadunya la shak yufnina wa yufniha, dunia falmautu la shakka yufnina wa yufniha, haina shaka kwamba umauti utatumaliza sisi, utatuondosha sisi, wa yufniha, na utaiondosha dunia. Kwa hiyo dunia ni yenye kuondoka. Fa'mal lidari albaqa ridwanu khazinuha, basi tenda matendo ambayo ni yenye kubakia, utayakuta akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo fa'mal lidari albaqa, fanya matendo ambayo utakuta nyumba yake imejengwa, ni yenye kubaki. Ridwanu khazinuha, ambayo Ridwan ndo mlinzi wa nyumba ile. Anjaru Ahmad warrahmanu baniha, ambayo jirani yake atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warrahmanu baniha, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo kaijenga nyumba hiyo. Fanya ili uingie katika nyumba ambayo kaijenga Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadhihi dunia hii gharratna, inatudanganya. La taghurrannakumul hayatud dunya, Allah anasema isiwadanganye uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwadanganye mwenye kuwadanganya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نقول katika iman، يقول الله عز وجل: كل نفس ذائقة الموت، kila nafsi itauonja umauti. Lakini pia akasema, faman amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha,
Yote yule ambaye atatenda matendo yaliokuwa mema, fali nafsihi, huyo atatenda matendo kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na atakayefanya matendo ambayo sio mazuri, ni mabaya, fa alaiha, hayo matendo ni juu yake, hayo matendo atalipwa nayo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudus, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiha iyyakum yawm al-qiyamah faman wajada khayran falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah. Enyi wanadamu, innama hiya a'malukum, hakika haya mnayoyatenda, a'malukum ni matendo yenu, uhsiha lakum, na wahesabieni matendo yenu. Haya matendo ambayo mnayatenda nyinyi, mnahesabiwa, mnatunziwa. Thumma uwafiha iyyakum yawm alqiyama, kisha nitawajazi nayo, kisha nitawalipa nayo matendo haya yawm alqiyama, siku ya kiyama. Faman wajada khayran, yote yule atakayekuta katika matendo yake ni khairi, bimaana atakuta yeye ni mwenye kuingia peponi, falyahmadillah, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta kinyume na hivyo, maana atakuta matendo yake sio ya khairi, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Bimaana nafsi zetu, inna nafsa, kwa hakika ya nafsi, amaratun bisu, amaratun bisu illa man rahima rabbi, nafsi ni yenye kuamrisha uovu isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaihurumia. Kwa hiyo nafsi zetu ndo tutazilaumu katika maovu ambayo tunayatenda, lakini faman wajada khairan, atakayekuta khairi, falyahmadillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa tutende matendo mema ambayo tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyakuta kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ish ma shi'ta, ishi utakavyo, fanya utakavyo, ishi unavyotaka, namna yoyote unayotaka wewe. Fa innaka mayit, wewe ni mwenye kufa. Ishi utakavyo, namna yoyote utakayo. Fa innaka mayit, wewe ni maiti ambaye ala qaidi alhayati, ni maiti mwenye kutembea aliyakuwa wewe umekufa. Bimaana hii roho muda wote sio ya kwako. Ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi utakavyo, kwa hakika wewe ni maiti. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mufariq, wahbib man shi'ta fa innaka mufariq, na mpende yeyote umpendaye, mpende zaidi unavyompenda Allah, mpende mtu zaidi unavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akutoe katika njia ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, akutoe katika njia ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahbib man shi'ta, mpende yeyote umpendaye, fa innaka mufariq, wewe huyo mtu utaachana naye. Wamal hayatu dunya, na haukuwa uhai wa dunia, illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe yenye kupumbaza. Kwa hiyo hii dunia tutaiacha, na tutaacha natruk ahbaba, na tutawaacha vipenzi vyetu ambao tunawapenda zaidi, tutawaacha, tutaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wote hawa hawatakusaidia chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kutokana na yale matendo ambayo ulikuwa ukiyatenda, ndio yatakusaidia. Matendo ndio utaenda nayo kaburini. Idha mata al-insan, pindi anapokufa mwanadamu, wa yudfan, na anapozikwa, yatba'uhu thalatha, kuna mambo matatu ambayo yanamfuata, kuna vitu vitatu vinamfuata. Yatba'uhu maluhu, mali zake zinamfuata. Kama alikuwa na gari, wanasema bwana, chukua gari, itusaidie, gari hili litusaidie kumpeleka marehemu makaburini. Kama alikuwa na mkeka, wanasema mweke katika mkeka huu, bimaana anafuatwa na mali zake. Wa ahlahu, pia wanamfuata watu wake, ndugu zake wanamfuata, wanaenda kumzika. Wa amaluhu, na pia matendo yake yanamfuata. Lakini vyote hivi vinarudi,
isipokuwa matendo yake ndo yanabaki. Faman wajada khaira, atakayekuta matendo yake ni ya khairi, falyahmadillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, atakayekuta kinyume na vile, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين